amefika Yesu akutembele. Baba akutembele. Yesu akutembele. Wakati wengine wanalala, wewe uko na nafasi ya kunena na Baba. Wengine wanalala, wewe unaongea na Baba. Naomba Yesu asuke. Baba asuke. Yesu asuke. Baba asuke. Yesu asuke. In the name of Jesus. Kugonga yata kumaliza. Hautakufa. There is another chance for you. There is another chance for you, my daughter. There is another chance ya uimbaji. There is another chance for you to be a pastor, to be called a servant of God. There is another chance. Yaliyosemekana juu yako mabaya hayata kukula, hayata kumaliza. We have a word of another chance. Bwana Yesu, maombi haya yafike mpaka Lebanon, yafike mpaka Qatar, yafike mpaka Amerika, yafike mpaka Keroka, yafike mpaka Kericho, yafike mpaka Kisiton, hata kule Soneka, hata kule Ogebo. Tenda, tenda, tena. Watu wako wamepiga magoti Ebeneza, wanakuita Baba, wanakulilia Baba, wanatamani wakutane na wewe. Kutana watoto wao wanaposoma, kutana biashara zao, kutana kazi zao. Atilia promotion juu yao, atilia promotion juu yao. Yesu, unaweza ukabadilisha maisha yao. Waliochekelewa wainuke tena, waliochekelewa wainuke tena, walioachwa peke yao Yesu akubatiwe tena, waliotengwa wapate marafiki tena. Yesu, masaa kama haya ninafanya maombi haya, watu wako wanafanya maombi haya, unaweza ukashuka, unaweza ukatenda, unaweza ukabariki, unaweza ukaponya, unaweza kuwakumbuka tena, unaweza kuwainua tena. You are a God of another chance. You are a God of another chance. Masaa haya Baba, tenda, tenda tena. Yesu, tengeneza tena. Baba, tengeneza tena. Yesu, tengeneza tena. Kilichopotea kiregeshwe tena. Yale aliyopoteza, regesha, regesha, regesha. Biashara, regesha. Kazi, regesha. Afya, regesha. Huduma, regesha. Ndoa, regesha. Heshima, regesha. Chochote, roho ya uombezi, regesha. Yesu, tenda tena.